Calma. Nilikwambia nimepata shikamo yako mimi. Hapo nilikwambia mimi mamako nani? Sijapata shikamo na mimi sio mamako. Nimefuata kodi ya nyumba. Babako yuko wapi? Sifahamu alipo. Sifahamu alipo. Haijarishi. Nipe hela yangu ya kodi. Baba yupo. Sasa basi. Wewe nakuachia maagizo. Tena unielewe na unisikize kwa masikio yako hayo mawili hayo. Utoe nta hizo, maana wewe na babako mnanita masikioni. Kila siku naimba. Kodi ya nyumba, kodi ya nyumba, kodi ya nyumba. Leo wiki ya tatu. Sasa basi. Akija huyo baba yako huyo, sijui baba yako, marehemu baba yako, awala yako, nataka kodi yangu ya nyumba. Inatosha. Lakini mama, kodi ya nyumba na hayo maneno nayoongea, mbona hayaingiliani? Hata kama sisi ni maskini, tuheshimu tu hivi hivi. Leo sisi tumekosa, kesho na wewe utakosa mama. Baba akija nitamwambia, atakupa hela yako. Mbona unaongeaje? Kama kiburi, jasiri, basi sio shida. Akija wewe baba yako. Nataka kodi yangu ya nyumba. Vinginevyo, na umwambie ni siku hizi. Anaanza kuhesabu kwanza hapa ninatoka, natoa nyayo zangu. Ni siku tatu. Umenielewa? Ninatoka. Nikirudi nikute hela yangu buzi. Nimesikia kila kitu. Mlete panga langu. Panga? Ndiyo, lete panga langu. Panga la nini baba? Nakuwa babangu, sifanye chochote. Hebu sikia niwaambie mwanangu. Nimekuagiza niletee panga. Huu unamaanisha nini? Niweza kuua au? Thank you.
Baba. Ndiyo mwanangu. Hizo pesa zitatosha? Mwanangu, zinaweza zikatosha kama zikipelea basi atatuvumilia hivyo hivyo. Tatuelewa kweli, unaona alivyo mkali. Mwanangu, mimi najua tu nikishamba hela, hata kama imepelea kidogo naweza akuelewa. Menielewa? Ndio maana nakwambia hivi, bora kenda kuliko kumi naenda rudi. Menielewa? Sasa ngoja nipelekee hiyo pesa sawa? Ah, ngoja mimi aika. Kumbuke ukirudi utunze hiyo panga yangu, sawa? Sawa. Karibu. Kama za size. Salama. Nikuletea kodi ya chumba. Elewa? Yeah. Shingavi? Nimepeleza tu 300. Nimepeleza tu 300. Kwa hiyo 300 unaiona ndogo? Eh? Wewe kijana wewe. Wewe shilingi 300 unaiona ndogo? Hapana mama. Ila. Nitaitafuta tu nyingine nitaileta kwa sababu nimesikia maneno yote uliyoyaongea. Ila nitaitafuta nitakuletea tu hiyo. Naomba upokee tu hapa kwanza. Ela zenyewe. Wewe. Yeye mimi mimi sisi mbishilingi shilingi. Afu mimi naweka hapa sasa hivi. Mama ndo hali yangu. Mimi mwenyewe nimevunja hadi kibubu kwa ajili ya kodi yako ya nyumba. Kwa kweli. Hani wewe mtoto wewe. Eh? Yule vishilingi shilingi hivi vi 100 hivi mimi na vipeleka wapi? Eh? Unadharau wewe. Mama, sina dharau yoyote ile. Ai, 300 yangu. Nipe siku tatu mama. Hey. Wewe mtoto, shilingi 300 siku tatu. 3000 siku 30 au 100 siku tatu. Uchumi wangu sio mzuri mama. Hebu jaribu kunielewa. Jioni 300 yao. Mama jioni tu. Jioni ya leo leo na hiyo 300. Jioni mama atakuwa bado sijaipata. Nipe hata siku tatu. Tatu ya bishara. Hapana. Ah, 300 jioni. Unaweza kwenda. Mia ni mkikwa kila uza karanga shinga wili mtu ini wina. Mbona siku hizi unachelewa sana kwani? Yela za kiwe acha. Siku hizi nachelewa sana kwani. Na wakati mwingine paka baba analazimisha kulala kidai kwa muda mwingi. Sasa kwa nini unachelewa kulala?
Ina maana ujui kama wiki ijayo tunaanza mitihani. Mwenzie unasoma ili ndio tumsaidie baba yangu baadaye. Safi sana. Maki kazi unayoifanya ni ngumu. Ngumu? Ndio ni ngumu. Wina. Kusoma sio kazi rahisi. Tena ni kazi ambayo inahitaji moyo. Lakini Wina, natakiwa uwe na saa ili utenge muda wa kusoma na kupumzika. Kupumzika? Eh. Kwa sababu ukisoma sana napo pia kuna madhara. Haya. Maana nimekuwa kuongea ujambo. Sasa hiyo saa mimi naipata wapi? Usijali Wina. Wewe ni zaidi ya dada. Nitakupa saa. Ah, Laza. Mbona saa nzuri na wewe je? Usijali Wina. Mimi ninachotaka mama ananipa. Wewe usijali kabisa. Kila kitu ninacho. Mbona hivyo? Una nini? Twende. Una nini? Hapana, niko sawa, wewe twende. Wina mwanangu. Unajua mzazi akimpeleka mtoto shule kama nilivyokupeleka iwe shule, huwa kuna mambo haya matatu. Mambo matatu. Cha kwanza, anaenda kufuta ujinga ambao anakuwa nao. Cha pili, anajifunza jinsi ya kuweza kuishi na watu vizuri. Na cha tatu, anakuwa na nidhamu kwa mtu yoyote yule, awe mkubwa awe mdogo. Sasa Wina mwanangu, mimi nataka uwe kiongozi, uwe mtoto mzuri, uwe mtoto ambaye kila mtu atakuwa na kukubali. Unapokuwa unafundishwa kule shuleni, shikilia. Unapokuja hapa mimi babako na kuelekeza na kufundisha, naomba ushikilie. Umenielewa mwanangu? Ndiyo. Hapo utakuwa ni mtoto mzuri, ni mtoto ambaye utapendwa na watu wengi, ni mtoto ambaye kila mmoja atakuwa anajivunia kuwa na wewe. Sikia mwanangu, Wina nakuamini. Au utaniangusha? Hapana. Sijale baba, mimi nitasoma tu. Ndio. Kwaiti. Mimi nafikiri utaniangusha. Hamna baba, usijali, tutapambana. Unajua tena. Au unafurahi ya maisha ambayo tunaishi? Hamna baba. Na kwaidi tutapambana. Furahi kama ukija ukasoma vizuri, ukafanikisha vizuri, hata na sisi tutakuwa na kwetu, tutajenga jumba kubwa tofauti hata na hii. Alafu sasa unaweza kukuta anayekudharau sasa hivi ndo anakuja mbeleni anakupigia magoti. Unasikia? Cha msingi, soma vizuri mwanao. Umenielewa? Sawa. Patie maji ya kunywa. Lazaki? Naam. Enjo. Umemaliza kazi zako? Ndio, namalizia. Sasa nataka nikuagize dukani. Hebu kwanza kaa hapa. Maana wewe akili yako sio cha ndege. Kaniletee unga ngani kilo tatu.
kilo ngapi? Kilo tatu. Sema tu kilo tatu, afuta mchanganyiko na tembe kama siku ile. Na wewe chizimu nzio wewe mzaduka. Leo hey, takunyonyoa ya masikini. Mama naye ni maana ukosea siku moja tu ndio imekuwa story. Kwa hiyo leo nifanye vizuri. Alafu mama, nilikuwa naomba hela ya kununua saa. Saa? Wewe si mkuruhia juice kati tu saa? Mama, nimempa wina. Nimempa wina. Nimempa gani? Nimempa wina. Mwanangu, wale watu sio watu wazuri. Nielewe basi mama yako. Mkubwa akisema jambo, ujue ameshaliona. Sasa nikwambie, yule baba Wina yule alishamuua mamake Wina. Ndio maana kwa watu sio wazuri wale. Wewe angalia baba Wina anakaa na yule binti. Kama sio haraka ni nini? Asina nao kabisa mwanangu. Umenielewa? Mimi sipendi upotee. Sipendi upotee Razaki. Umenielewa? Achana kabisa na hii familia mwanangu. Achana nayo kabisa. Afu nakupenda mwanangu, sipendi upotee. Mwenyele. Basi nenda. Kwa wali. Lazak, mbona umechelewa hivi? Kwani wewe unataka nini? Sina kuuliza tu. Wewe mjinga nini? Kamuulize yuko kaba mwenzio. Naila naye chumba kimoja. Kumuita akutaki tena. Hata simuelewi. Nasema rafiki mwingine wala ni yeye pia. Lakini baba, kwa nini unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho umeshamfanyia huyu mwanamke mpaka anatuchukia kiasi hiki? Sikia mwanangu. Wina. Tambua nilikuita jina la Wina manake wewe ni mshindi. Na najua hakuna kitu ambacho utashindwa wewe ukimaliza.
nywele zake. Unavyokuwa unacheza naye anakuwa hakupendi kupendi, ushanielewa? Wewe usione tatizo, kwa sababu asilimia kubwa watu ambao wanakuwa na uwezo, umenielewa? Au labda unaweza kukuta kwa sababu tunapanga kwenye nyumba yao ndo maana anakuwa hakupendi, au kwa sababu ya umaskini wetu ndo maana linafanya asifanyeje, asikupende. Lakini kitu kimoja mwanangu, haya yote yatakuja kuishi. Ukiona hakupendi, wewe mpende. Ukishampenda tu sana, ataanza kujiuliza kwa nini mimi simpendi lakini yeye ananipenda. Kwa hiyo hapo hapo moja kwa moja ni yeye atakupenda. Umesikia wina mwanangu? Umenielewa eh? Upenda baba. Na mimi napenda sana wina mwanangu. Hapa mimi nimekuelewa. Umenielewa? Cha msingi soma mwanangu, soma. Sawa baba. Umesikia? Soma na sisi tuje tuwe na maisha mazuri. Tujenge nyumba yetu kubwa ambayo itakuwa inazidi hata kina lilo nani huyo rafiki yako. Umesikia? Lazaki, najua fika kuwa una hasira na mimi pamoja na baba yangu, lakini papa kukuomba msamaha. Kama popote pale tumekukwaza, nahitaji msamaha wako, na sisi ni binadamu pia Lazaki. Alafu unafikiria kuwa yule ni ala yangu? Pana, yule ni baba yangu, sio kweli kuwa ni ala yangu. Naumia mnapokuwa mkiniambia ni ala yangu. Nakuomba Laza tukusamehe. Ameki, sioni vizuri. Paka tunasweti sasa. Na ina time makali. Hapa sasa eti. Ehe. Toa chini nini? Action. Mama za size. Sawa. Mwakotea kodi yako ya chumba. Naona giza la mimi. Ya chumba. Ya chumba Bebe sasa. Hapo afadhali. Haya, rudi. Atawa na kaa tu jamani wewe. Haya kaa. Nenda. Wewe chukua shoti. Huo umeshamfika nyumbani. Mimi mama anapika. Sana jua niko kazi. Usiondoke. Usiondoke tena. Bibi, wewe jisikie. Unampiga picha? Bora na kula sana.
mimi nakuona sasa. Director. Unaiona? Eh. Huyu na mwanangu. Baby. Ongeze sauti anzeni. Anza. To action sasa. Ah, serious. Stand by. Double action. Kiona mzazi amempeleka mtoto shule. Manake anakuwa ameenda kule shuleni ili kuweze kutoa ujinga. Hebu ngoja. Hebu naomba basi sauti. Na nibia tu acha zile sauti za mbata mbata zile unakuna sikia tu vizuri. Yaani mtu anaangalia mbovu mpaka anafanya. Hebu achie hebu itapike sauti. Ongeeni kabisa kwa sauti. Ah, na husiki. Na uvizui tu arizengeke na serious! Stand by! Action! Action! Pause! Nilikuwa na hili. Sikia lele chako tuna ya. Halafu mpaka imeisha hawana hili daftari eh? Yule ni baba yangu. Na umia mnakukua mikisema mimi. Mungu usamee wanda. Cut off. Mekuwa waigizaji wengi, wengine wale kule nimewaona. Suwa pangaji? Eh. Haya basi, endele. Mungu usamee wanda. Mtu anze upi? Wewe Lazaro wewe unafikiri unajisikia? Sasa anze upi kwa lipi sasa hapo? Sasa umesema mara wameonekana. Barete ndio keshaongea tu tuendelee. Tuendelee. Mimi ndo naiona huku. Niendeleeni, niendeleeni. Kwani wewe unataka nini? Sina kuuliza tu. Wewe mjinga nini? Kamuulize huyo kaaba mwenzio naye. Wewe mjinga nini? Kamuulize huyo kaaba mwenzio naye lala naye chumba kimoja.